Mm -hmm. ambayo inaongozwa na makamu wa rais mm -hmm. na akimaliza tunamwambia rais sasa wewe e, tembea kidogo tunataka kuongea yetu. maneno yetu mm -hmm. na natuhezimu anatuacha mm -hmm. tunaulizana wewe hivyo hivi, hivi, tu, sisi kama mawaziri mm hata -hmm. ile mambo tunaona kidogo naemea tunasaidiana tuna, tuna, tuna mm -hmm. tulikubaliana ya kwamba hakuna kuitwa kuita mm -hmm. kama kuna mtu ambaye amelemewa because akilemewa moja si zote mm -hmm. tumelemewa mm -hmm. sio ati wee una shine wewe uko hivi wewe uko hivi sisi zote tuna tunasaidiana na tu, tu, tunapatiana tuna mawazo vile tunaweza kufanya wengine wetu tuko na experience wengine wao mtu mwingine ako na aent made mwingine so tu, tunasaidiana upande wa viongozi wa bunge wa kuchaguliwa mm -hmm. masenator na wabunge wanakuanga na vikaona mwhesimua rahisi tunaita sasasida ni kwamba watu wanatoka pg five minutes after ameenda kufanya mambo yake mm -hmm. sasa hiyo sasa kunajua kuna kuna maneno haina haina dawa mtu mm -hmm. akiamua kufanya mambo mbaya ya, kufanya. lakini mimi nasistiza kusema kwamba hiiserikali yetu mm -hmm. na watu wasisahau wasisahau na ndio nilianza kukupatia story ndefu ya vile tungekufa pale Bomas. Mhm. Mm ya? Kukuonyesha ya kwamba hii serikali tuliitoa mbali sana. Mhm. Mm na kila mtu kiongozi wote, eh? U, mtu afikirie ile maneno unafanya, ile mambo unafanya ukifikiria ni ya kukusaidia wewe mwenyewe. Iko na iko na iko na impact mm -hmm. kubwa sana katika serikali ya kujitafutia. Wacha niwaambie ni, ni mara ya kwanza

uhuru kenyata ni wengine wetu wachache tuli na william ruto tukashirikiana tuka tukamsukuma mhm mm william ruto ndio raisi ya kwanza mhm mm kuchaguliwa na wananchi kwa hiari yao mhm mm so tukifeel ni ni, ni ni aibu kubwa sana hata unajua na mimi mimi na nimejua muhasala kwa kawaida huyu anajaribu kuinsaitiwa sasa hivi mm -hmm. hataki tu tuanguke mhm mm -hmm. hataki kazi mm -hmm. anataka tufaulu sababu anajiona akituona kwa hii serikali mm -hmm. anasema unajua hiyo serikali yetu ya kwanza kuo Kwa na serikali yetu aboni yetu sisi mwananchi mtu mm. akawaida baye tu, tu, tunamiliki serikali is government to be owned by the people and the people hawataki tuanguke mm. awtaki fail hata kidogo ha? waca maneno tu ya viongozi hapa mwananchi mwenyewe hata kama mambo iko namna gani anasema mimi nikiona hii serikali naona ni yangu na, najua hii serikali kama haitafauru hakuna venye zisi kama watu wa kawaida tutapata nafasi ingine mm -hmm. ya kujichagulia serikali yetu wenyewe kwa hiari yetu wenyewe so eh, maneno ingine viongozi pia wachunge lakini kurudi kwa swali yako ni kwamba vikao ziko saa hii vile tutafanya na mimi taa kujitolea na taongea na mawaziri wenzangu taongea na kimanishoma pia Taongea na Aaron Jeriot hata bila rais, hata bila makamu wake nda hakika tutaungana viongozi tukue na vikao vyetu na wabunge mm <coughs> na na hiyo ni kazi nitashika sana kushika mawaziri mm makatibu <tos> <tos> na wabunge kukaa kukaa pamoja na kusikizana na ndio hata hizo vikao nasikia nataka kupanga kwa mashinani hizo tunaita wajibika nikumpatia huo mbunge na huo na huo eh, katibu eh, senator kuuliza makatibu na nakulita zili zilimaswari mbele ya raia mm -hmm. na sitaki kuifanyia maofisi kwa ta kufanya unajua wakati mwingine ile unasikia kiongozi akiongea wakati mwingine raia wakati mwingine haiko sawa kabisa mm -hmm. mimi niko naimani kwamba raia kawaida anajua mm -hmm. i serikali ni yao raia mm -hmm. wa kawaida anajua hata kama hali ya maisha iko ngumu anajua upasuaji lazima ufanyike na la mimi najua watatu wanajua we are doing ni hapa nimekuelezea hapa maneno ya barabara bara. mm -hmm. yani wacha zile kuanza mpya hata zile za zamani kukamilisha ni shida sababu ya ile shida tumekupata hapo mm -hmm. karibu trilioni moja tunahitaji hata kama mambo iko ngumu hivyo hakuna hakuna kaunti hata moja imepewa kilomita kumi mpya mm ya barabara isipokuwa kaunti moja kaunti ya Nandi kaunti ya Nandi tulipata contractor Mzebe pale tulikuwa tumepeana kilomita 96 na sita ya barabara pale ya <tipane> tukaongeza ingine 32 eh, yeah? the first time u, ni yoni <tipane> sasa mm mimi nasikia makelele huko contractor imagine mtu sini ya kwa serikali sababu Hussein ni mtu mkubwa anasema usilete contractor ambao si wa kabila hii sasa hii rais atachagurua na kula ya nandi peke yake jamani okay. eh yeah? mm -hmm. na hiyo maneno na laibu sana <tipane> hiyo sio kusaidia na sasa nikuulize mimi kama ni mwananchi wa pale tuseme pale ni Mgwen sasa contract kila ukira mmoja mtu wa anataka kujua contract ama anataka kujua barabara wakati hmm. kuna hiyo bahati kidogo tu kidogo tu kusema wengine wanangojea hata zile zao zilikoma hakuna mbia imekuja unaingia pale kericho eh the same ministry tumejenga na hakuna wizara ya wawaziri mhm serikali ni ya William Ruto wewe unafikiria tunaamka tunafanya kitu hivyo hivyo tu hata mimi nimeamka nimejipeleka huko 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 Bomet kujenga Gaida Sport Park hata mimi ni waziri ya viwanda hapana kazi yote tunasikizana na rais na tunafanya kwa mpango na mpangilio <laughs> so wakati unachapa mimi pia mambo ya kuchapa mpaka mpaka nani yako eh, na unajua mambo ile eh, tunafanya huko behind the scenes ni mambo mingi zaidi Uh -huh. Mambo mingi zaidi changamoto nikupatie mfano. Juzi hizo ile zipo nilikuwa nafanya. Mm. Uh -huh. Ai katika kaunti ya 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 Elegeo Marakwet. Hatuko na shamba ya public. Kaunti uh -huh. mzima. ilinibidi mimi na rais. Uh -huh. Tukakaa chini na mama moja pale Somil, pale itende hapo chini hapo uh -huh. Tukakaa chini mimi na rais kumconvince wa mama atusaidie na shamba. Uh -huh. Eh? Mzungu so, tuna changamoto mingi mambo mingi mingi tunaendelea mliona mm nini waziri gisu nikienda tukichukua zama nataka kujenga niko na bilioni moja nimeweka kwa budget nataka kujenga special economic zone na EPZ pale nimeenda mpaka huko tukana na rais Ethiopia nikatoa mchaina moja the biggest manufacturer wa socks dunia mzima mm nikasema huyu mtu nitampeleka Lolo kwa karibu na hapo River gumuleta hapo na nimeweka pesa mpaka kwa budget 1 billion ya kujenga hiyo watu wanakimbia kotini serikali sio rahisi mambo ni mm. changamoto mm. utafanya aji mm. na sisi ni watu wa, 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 wa kufuata sheria na na watu wa kuheshimu mambo ya sheria so kwa hivyo tafadhali watu waelewe ya kwamba eh, tusikue watu wa kupigwa makelele na wapinzani wetu mm. na mpaka sisi wenyewe Tuna, tunaanza kuna tuaanzakujoakuna pia kwamba mawaziri nyinyi mko out of touch na raia kwamba amejakaribia raia sana kwamba mlipata viti mkapata vyo mkatoka uh, kwenye raia pengine hapo ni kweli mm -hmm. na lakini kwa sababu nalakinikwasababu eh, hatawewe eh, mamangu akiwa kwa anatuita siikuk nyinyi sasa kujani chakula imeiva ime mwaka moja jameni mwaka moja tuko jikoni tunapika maneno na <tipa> ndi umesikia sasa imefika ile awamu mimi nataka mimi mwenyewe kwa wizara yangu kutoa mawaziri nje kuwapatia nafasi na fursa ya kwenda kwa mwananchi kuelezea mwananchi lakini kwa kawum, mwaka... tumesema tunarudi hapa mwaka ujao uliza hiyo swali Mm -hmm. hakuna waziri hata mmoja unatuona kila pale tunazunguka mm -hmm. tunazunguka mimi nataka tu kuambia viongo sana sana wale ambazo ni wagome zetu za, za katika Kenya kwanza mm -hmm. tafadhali hata na maofisi zetu zimefunguliwa mm -hmm. kuja hapo hivi tu nimesikia eh, gavana moja juzi anasema ati serikali ni insensitive eh anasema this is the most insensitive government anasikia uliona hiyo kwa mtandao jana mm -hmm. gavana kutoka Rift Valley anasema hii serikali ni insensitive jamani ukikumbuka bwana sisi hatulali tunalala masaa mawili matatu tukifanya hii kazi unajua mm -hmm. sisi pia ni, ni, ni binadamu so kwa hivyo tuseme ya kwamba mm -hmm. mwaka huu ambao umepita tumekuwa na mambo ya kutayarisha maneno mm -hmm. kustabilize uchumi yetu kufanya mikakati na hii umefika wakati ya kwamba na kitu ya kwenda kumwambia mwananchi mm -hmm. mimi mwenyewe unajua saa hii niko na idara mbili muhimu sana niko na idara ya ns mm -hmm. na utatuona huko tumekubaliana kwamba tutaingia pala, na tunataka kuongeza vijana ambao ao ya, ya, ya e, katika huduma katika, ans katika, katika, katika hii kenya mm -hmm. hivi tunachukua vijana el na tumesema mwaka huu kufikia juni tunachukua vijana ishin na kazi zote za maidaa mingi ya serikali mm -hmm. tunahamisha kutoka kwa makontrakta tunapelekea vijana wetu wa wans na tunachukua vijana from every oe mm hsn -hmm. mm -hmm. eh, so kwa hivyo hhata watu wa left valley. utaanza kuona vijana wengi wameingia hiyo wa huduma yan mm -hmm. vilevile tumesema ya kwamba kama unataka kuingia kuingia polisi unataka kuingia katika ile ya kws wala ya msitu kfs jia mlango ya kuingia hizo itakuwa NYS mm -hmm. ndio tokuwa na turudisha discipline kwanza na tuweze kupatia vijana wetu eh, eh, matumaini mm -hmm. pia mtatuona huko nje nita hii tumekubaliana na wabunge katika kila sub county tutakuwa na huduma center mm -hmm. at sub county level mm -hmm. tukishirikiana na wabunge wetu mm -hmm. kwa kwa CDF na hizo zote ni njia za kupeleka huduma mm -hmm. katika mashinani pali wananchi wako okay. so chakula wakati wa kupika imeisha mm hata -hmm. eh, tukipika zaidi mtatuona huko nje tukmwelezea mwale kuna wakenya wanasema kwamba pia hamna nafasi ya kuwaelezea wananchi kwamba kuna mambo ambayo serikali inafanya lakini upinzani inaelezea sana kuliko vile kama Mb. serikali anakubali kabisa Sisi, mm. na makamu wa rais amekuwa unajuamakamuwa rahis amekua tambia sisini kamagombe mm. ngombe inatoa maziwa ya, ku, ya, ya, ya kunywwa na kijiji mzima halafu imenyamaza tu tuiu mm. eh, so, E, na mo kimso hii kazi yangu aa kutoa mawaziri mawaziri pia ambao labda wale mawaziiwpimblwalmbo kikale pia waambie kwamba wanakaribishwa kasi ili wa mawili matatu nitawachapa kiboko sahii tuko na <laughs> msemaji wa serikali smaa <laughs> <Isaac> <laughs> yeah. na kazi yasmaa ni kufanya na nyinyi kuhakisha kwamba mawaziri wote makatibu <laughs> wa wakurugenzi wa, wa maidara fulani fulani wakuje kwa redio kwa, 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 U, yeah. na kambis. unajua mimi <laughs> kusema ukweli hata we unajua mimi ndioniseme nis, pole mimi dio nilijiita hapa kwa hii kwahit mindio nikasema kasi nataka kuongea na, na <laughs> jamii ya <laughs> wakale <laughs> <laughs> kwa sababu ni muhimu ku, <laughs> kuelezea wananchi kwa sababu unajua eh, kama, kama hatuabii watu ukweli <laughs> ile itajaza hiyo pengo <laughs> <laughs> ni, ni uongo na, na, na propaganda ya wapinzani na <laughs> unajua hiyo propaganda sisi wenyewe tunaanza kuikula ukiona mtu wa cheo cha governor mm -hmm. katika bonde la ufa anatoa mawazo kusema serikali iko insensitive kwa kwa kwa, kwa ya raia na unajua na sababu nimekuwa kuja kuongea mimi na wakali kitu kimoja mm -hmm. huko ni Nigeria kulikuwa na vita ingine ilikuwa inaitwa Biafra war mm -hmm. Biafra o, watu wengi mamilioni ya watu mm war -hmm. ilianza shule vijana wawili na sozana mm -hmm. wazazi wakaingilia kijiji kaingilia kabila ikaingilia mkoa ikaingilia the whole state ikaingilia ikakuwa vita sivu huo mm -hmm. I, pale mkisema hii ni mambo ya wakale domestic hakuna domestic mm. -hmm. hakuna domestic hii sio domestic hakuna domestic na hiyo ndio mimi ikanikera mm -hmm. wewe unaangalia tu hapo kwenu hapo tu mimi natembea Kenya mzima mm -hmm. so mimi najua what mwananchi mwingine eh, anasema <tune> na sisemi mambo yafichwe na sisemi ati mkalee hana haki ya kutukosoa sisi kama serikali mkale ni mkenya mkale haki you know, zake aliziacha wakati alichagua wili ya mduto na serikali ya kenya kwanza ako na haki lakini jamani tujue yakwamba tuko na jukumu pia yasababu sisi mulitufikisha hapa alafu la nini mutuache kwa jangu sasa kwa nini mlikuwa mnachaguka sasa tena kama mlikuwa kwa nini mlitotoa Misri unajua hata watoto wa Israeli walifika hapo katikati wakaambia Musa afadhali ukituacha ukituacha huko Misri mimi naona wanaiti wanaelekea hapo eh wanaenda kupigia ndomboro farao kumwambia afadhali tukarudi huko kwako eh lakini uzuri ndio umekwambia tukarudi mwaka ujao wakati utafanya hii maneno wakati walifika Canaan hakuna mtu alikumbuka ile mashida alikuwa nazo kwa nini mm -hmm. na mimi najua ni vile vile hii kidogo kidogo makelele tunapigiwa tukifika Canaan mwaka ujao ya kiuchumi mm -hmm. hakuna mtu anakumbuka eh tulikuwa tunaongea mapya ushuru eh hiyo dipeti ya mafuta ilikuwa namna gani hakuna mtu atakumbuka watu wataona tu ile wakati mazuri wakati huo mm -hmm. kwa hivyo inachukua uongozi mm -hmm. uadilifu kuhakikisha kwamba sisi tume ndio tunasikiza lakini hatutabanduliwa kutoka kwa hiyo njia ya kujua ya kwamba vile vizazi vitakuja vitasema hii nchi hmm. kuna viongozi walikuja katika enzi zao wakaibadilisha na sasa Kenya iko kama Singapore mm -hmm. ama Kenya ndio inapea nchi zingine za Kiafrika miko. Okay. Umekuwa kwa siasa za nchi za Kenya, umefanya kazi. Labda ulionja serikali ya Moi kidogo kwa kuja Kibaki, unajua Kibaki alikuwa na rana aje nchi kwa kuja kwa uhuru Kenya. Hata sasa uko na uh, mheshimiwa daktari William Ruto. Hebu tuambie tofauti yake president wa sasa na wale ambao waliondoka ni nini ndio inamfanya stand out ama kwa uh, president ambaye wakenya wanaweza kuwa na hope ya the next 4 years Uh, mimi nasema kusema tu mambo mawili. Mm -hmm. Kitu ya kwanza sababu nimeona maraisi hao wote. Mm -hmm. Ya kwanza ni bidii. Mm -hmm. Bidii. Unajua bidii ni muhimu. Mimi kama kiongozi ama, ama, ama kama baba kwa, kwa nyumba yangu nikikuwa na bidii hata watoto watasoma kwangu. Mm -hmm. Wataanza kufanya kama mimi. Unajua mm -hmm. mtu anafanya kama vile yule kiongozi yako mbele anafanya. Ya Tuko na rais ambao ako na bidii. Mm -hmm. Rais ambaye analala saa 7 usiku. Usiku wa manani anaamka saa sa kumi na mbili ako mkutano ya kwanza anatoka hapo anaenda safari nje anarudi anafanya nini na mm -hmm. unajua k, mimi najua sababu wakati nilikuwa katika wizara yangu ya, nilikuwa na nasafiri sana mm -hmm. kazi ngumu sana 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 unafikiria kazi ya kujikuja kwa ndege masaa unakuja unaenda nji ingine kama ungekuwa na option hiyo hiyo sio utalii sio <laughs> utalii ni kazi ngumu sasa wiki hii Eh rais ametoka wapi? Alikuwa wapi? Alikuwa, alikuwa Germany. Alikuwa Germany, alikuwa France. Mm -hmm. Akakuja hapa. Wiki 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 hii mwisho mimi na yeye tunasafiri tunaenda huko Dubai. Maneno ya mazingira. Mm -hmm. Na mazingira huko tunagojewa. Tunagojewa na, dunia mzima huko. Tuna kuna mkataba mingi na tukoje hata mimi naenda kutia sahihi mkataba fulani. Anatoka hapa anaingia India. Mhm. Unaona? Akikuja kutoka na, ako na familia pia. Mm -hmm. ni mzee na familia kwa watoto akpena kukanakwapatia mawa nini acua mm wakati mwingine -hmm. watu nsikaksemarahis anasafiri nini ni kazi ngumu i can tell you something mtu ambaye amefanya hiyo kazi ya kusafiri mimi wakati nilikuwa niri, niri, wapo nilifanya kazi niitabia nchi eh nikakutana marahisi kumi na wawili mm -hmm. kilomita wapi korea wapi dunia mzima sio kazi ya utalii na sio kazi rahisi wakati mwingine unalalaa unalala, unaamka unasema unalala, unalala. niko wapi haujui uko afrika uko China, uko asia uko europa sio kazi rahisi kwa hiyo kitu ya kwanza ni bidii na hiyo ndio mimi, mimi hapo ndio mimi e, ile kitu nimeheshimu rahisi kabisa ni kazi ya bidii maanayake tu

ni kitu focus. Mhm. Mm sio rahisi kuchukua mwelekeo ambao watu wengi wanaona kama sio sahihi. Mm -hmm. Lakini wewe uko sure kwamba huu mwelekeo. Watu wengine tunafika hapo katikati. Tuseme kama hii maneno ya subsidy. Mm -hmm. watu nasema juu yake. Mhm. Mm -hmm. Uhuru kenyata alikuwa amekataa subsidy mwanzo. Kidogo kidogo makelele oh eh nini Psh, akaweka subsidy subsidy haikusaidia mm -hmm. subsidy ilianguka kabisa ya, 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 ya unga ya mafuta mm -hmm. eh sio rahisi, rahisi mruto amesema yakwamba mtu ambaye anataka kunisaidia msinisaidia kuchaguliwa tena mm hiyo -hmm. sio focus yake mtu mm -hmm. ambaye aikua afiangutaua rafiki yangu, yangu. mtu mm -hmm. ambaye anataka kunisaidia kazi anisaidie kubadilisha kenya mm -hmm. unaelewa mm hiyo -hmm. ni focus kabisa maanake watu wengi tunasikia harufu ya nyama ya chapati ya mchele ile inanuka eh tulisema niko hapa nini tunachaguliwa then what baada ya hiyo nini tena sasa mhm hata -hmm. ukichaguliwa utakuwa na utakuwa na furaha gani lakini furaha yetu itakuwa katika hii wa miaka kumi ya rais kumalizika kusema ya kwamba tulichukua uchumi hapa tukae na pale yule kibake tunasifu leo alikuwa anapigwa ndudu mhm mm alikuwa amekataliwa na watu wengi mwishowe akastick na na, na zake Leo tunakumbuka kibaki kwa mazuri. Hakuna mtu anakumbuka kibaki kwa mabaya. Tunakumbuka kibaki kwa mazuri na tunajua ile mazuri ambayo kibaki alifanya. Na hiyo ndio tunaita focus ya kwamba ukatalie kwa njia katikati na uzisikize na uzianze kuchukua mawe kupiga ile nyani inafanya makairi afu kaa kwa focus dio ufike mpaka moshu. Waziri tukielekea kumalizia wewe uko kwenye public service na shida kubwa sana kwenye serikali amesema kwamba ni mambo ya corruption ama ufisadi. Je, unafanya nini kama waziri? kwa kuhakikisha kwamba ufisadi isiendelee kuwa shida Kenya. Unajua mm hiyo -hmm. ni swali mzuri sana na ipenda sana. Watu wengi sana katika ile serikali ilikuwa walikuwa wanapigana ufisadi kwa maneno ya kunyanyasa watu. Mhm. Mm -hmm. Ama kwa maneno ya kisiasa. Unajua kuna wakati kuna wakati nilienda kusikiliza kesi moja pale ya rafiki yangu anaitwa Tarusi. Mm -hmm. Tulikuwa tulisoma darasa moja na yeye. Ile Ken Tarusi wa Kenya. Ken wale watu washtakiwa walikuwa kama kumi na kitu. Wale wangeongea kikalea na shida mm hiyo -hmm. ni, ni kupigana na ufisadi kweli unachukua nani hiyo ni kuongeza ufisadi mm -hmm. ukipigana na ufisadi kwa njia ambao haina utaratibu system mm -hmm. na ndio mimi sasa hata juzi mliona wiki ijana tukitangaza kwamba tukishirikiana na ile idara ya like ombudsman tunaweka mtandao unaitwa pasha mm -hmm ambao tutazindua eh, mwezi wa Januari hapa hivi. Tunaungwa tuna mkono na serikali ya Ujerumani. Huyo pasha nikusema hata mtu ambaye ako pale Kapkatet akipata ofisadi pale anaweza kuingia kwa simu yake ana report. Mm -hmm. Na hakuna mtu atamuanika, ata atamsema. Ata Unaona? Mm So mimi yangu ni kumbatia mwananchi wa kaida guvu. Mwananchi ambaye ha hako represented kwa hiyo social media, hako kwa Twitter, hako kwa Facebook, hako kwa sauti, hako kwa hilo anapiga makelele ofisari ni jag sio tu kuchukua hongo ofisari pia nikupatiwa huduma baya mm -hmm. ufisadi pia ni kwa ofisi ya mashamba unaambiwa urudi mara mara ofisari mm -hmm. ni kukojea miaka miwili hiyo pia ni ofisari wa kuchukua hongo ofisari ufisadi kunyimwa huduma duni hiyo yote ni ufisadi na mimi sasa, unajua, sasa hapo mm yangu itakuwa kila mwezi na conference. nasema hii idara mm -hmm. ya nani imeripotiwa mara kumi na tano mm -hmm. Kamu, katika hii mwezi na hii ingine imeripotiwa mara ngapi na hii ingine mara ngapi mimi sio mtu wa kuchunguza mm -hmm. lakini watu wa kuchunguza kama wale wa ICC, mm -hmm. ama dci wakitaka si mimi niko na nitakuwa na record mm -hmm. ya yeah, bottom up sababu ni mwananji napewa mm -hmm. so wakikuja mimi kazi yangu ni kuwapatia mm -hmm. na hao sasa wafanye yao mm -hmm. so yangu jukumu yangu ni kumpatia mwananchi sauti okay. kumpatia nafasi hata yule mwananchi ambaye hajakuwa kwa meza mm -hmm. aweze kuski uh, tukimalizia tu umekuwa kwa ofisi ya kuchaguliwa na rais lakini ule muda mwingine wananchi ndio <laughs> walikuwa wanakuchagua <laughs> tuseme 2027 mheshimiwa unaweza tamani tena kufanyia kazi serikali ama wewe uende kwa ofisi yenye legislature <laughs> uh -huh. gani gani umefanyaiwapi gani unaona iko sawa zingine watu anaona mweshimia kurianamis an, an, eh, siasa palepa uh -huh. eh, siasa ni ya kutafuta serikali uh -huh. sasa kama umefika sasa basi una pada yaklawapi <laughs> siliko kwa uh -huh. so, kutafuta Uh -huh. tena kiti sijui pale kwangu katudo ama kiambua ama wapi uh -huh. nitakuwa mfarume wa... ni kama kukua oh, uh -huh. kuogelea kwa karai eh, sasa olympic champion <laughs> so sasa mimi naogelea kwa bahari uh -huh. leo naweza kuamka hapa county, zingine hapo nimekuwa kaunti mingi sana ya kauntiyaa kwa mfano nimekuwa uh -huh. mara nne sasa ningekuwa kama na wakiambua ama wapi nimekuwa ke... hey, ni pale Tindelet nimekuwa pale mm -hmm. eh, nini eh, kabisa betu mara mbili mm -hmm. nilikuwa huko ndani kwa kanisa tukua na rafiki yangu hadhati anaitwa Felix Kosge ambaye tunashituko kwa ofisi moja tunashirikiana naye mm -hmm. so ni, ni kuna utamu wa kutembea Kenya mimi mm -hmm. naenda mpaka Siaya unaona na sherehe huko naenda wapi nini mm -hmm. ni, ni it is you cannot so, uh, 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 for everything mm, -hmm. mm -hmm. ni, ni, ni kazi mzuri muhimu sana mm -hmm. na kujua kwamba ile kitu inafanya hata kama dogaji ina inafanya mm -hmm. impact mm -hmm kwa watu wengi sana mm -hmm. inainua watu kutoka kwa umaskini na ni, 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 ni kazi ambayo naona inaridhisha mwananchi mm -hmm. na La mwisho kabisa mwheshimiwa kulikua natetezi uh, siku kama tatu zilizopita kwamba kuna kazi ambayo inafanyika serikalini ambayo saa zingine nyinyi kama wa mawaziri amujui amu, amu kama inaendelea walisema kwamba kuna saa zingine gasette, inafanywa na mawaziri hawajui je kuna umeshuhudia kitu kama hiyo kwenye mizara yako unajua mm -hmm. mambo kama hiyo ya Gazetement. Mm -hmm. na sana sana hapa ni mambo ya watu kupewa makazi mm -hmm. um, mimi na, nimesema nameambia a mawaziri wenzangu kuna mtu na deni ya watu mm -hmm. wengi sana mm -hmm. wa eh? mm -hmm. niko na deni lakini ya, ya watu wadogo mm huu -hmm. uh, rahis ni rahis wa miujiza Ali, aliwekwa kwa ofisi la miujiza na maombi mingi na watu mm -hmm. wengi sana watu ambao karibu wa maisha yaekuwa hatarini mm -hmm. sababu ya huu uh, rahis sasa tukimkaza rais mkono sana. Eh mimi singiria kwangu singiria kwangu. Na hao watu wote ambao walimsaidia ata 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 nini? Mhm. So, unajua mimi nikiachiwa mimi sitaleta watu wa ile kijiji yangu. Eh? Mwingine wale waleta wa kijiji yake. Waziri Murugo mwenye watu wa kuvuka Embo Boot. Eh? Mwingine aleta watu mvuri aleta watu kutoka kwale. Then what? jiingine yote kaingine kuna mtu mm -hmm. amba ambaye rais tu mwenyewe pia naja wewe mimi nataka kuweka board fulani na fulani naangalia tu ndio mm -hmm. hata kama mimi nikona wadifa ya, ya kuchagua mm -hmm. pia lazima kwa mm -hmm. sababu lazima balance kenya mzima na unajua kuna watu wanaenda kwa mazishi wanalia kuliko umesikia mmoja kwaalaklwalofumiwamojakiia nakula waziri amelalamika mm -hmm. na watu wengine sana sana sababu niseme hapo ni ni mtete rafiki yangu Felix Koski mm -hmm. watu wanamwangazia Felix Koski hana sauti mm -hmm. ile kwa Felix anafanya kikatiba na kisheria yeye ndiye mtu rais hawezi kuja kuongea kufanya kuandika kalamu kufanya nini mm -hmm. yule mtu anafanya hiyo kazi ni ni Felix ndio mm -hmm. unajua naona watu wengi kwa magazeti kwa nini wanamwangazia tu Felix mm -hmm. wanajaribu kuleta shida pahali haiko mm -hmm